Piga picha, napiga picha kila kukicha. Kazi yangu mpiga picha, siwezi kacha, siwezi ficha. Kazi yangu mpiga picha, napiga picha kila kukicha. Kazi yangu mpiga picha, siwezi kacha, siwezi ficha. Naiheshimu sana hii kazi yangu, imeniweka mjini hii. Kazi yangu usizalau wewe hii. Kazi yangu imenifanya niwe juu hii. Kazi yangu naiheshimu sana hii kazi yangu, imeniweka mjini hii. Kazi yangu usizalau wewe hii. Kazi yangu imenifanya niwe juu hii. Kazi yangu nampiga picha demu wangu anafurahi. Nampiga picha demu wangu, nampiga picha demu wangu anafurahi. Nampiga picha demu wangu. Kazi yangu mpiga picha, napiga picha kila kukicha. Kazi yangu mpiga picha, siwezi kacha, siwezi ficha. Kazi yangu mpiga picha, napiga picha kila kukicha. Kazi yangu mpiga picha, siwezi kacha, siwezi ficha. Dunia leo ni kazi bila kazi, usipokuwa na kazi una kazi juu ya kazi. Dunia leo kazi bila kazi, usipokuwa na kazi una kazi juu ya kazi. Umaskini utajiri zote hali, kuwa makini ujajiri uwe tajiri. Umaskini utajiri zote hali, kuwa makini ujajiri uwe tajiri. Ndo maana Jack anauza mkaa, lengo lake kutajirika. Hata mimi ndo maana imba, lengo langu niwe na mavumba. Domana Jacky anauza mkaa, lengo lake kutajirika. Hata mimi ndo maana imba, lengo langu niwe na mavumba. Kazi yangu mpiga picha, napiga picha kila kukicha. Kazi yangu mpiga picha, siwezi kacha, siwezi ficha. Kazi yangu mpiga picha, napiga picha kila kukicha. Kazi yangu mpiga picha, siwezi kacha, siwezi ficha. Nampiga picha demu wangu anafurahi. Nampiga picha demu wangu, nampiga picha mamangu anafurahi. Nampiga picha mamangu, nampiga picha babangu anafurahi. Nampiga picha babangu, nawapiga picha masela anafurahi. Nawapiga picha masela, nawapiga picha washikaji anafurahi. Nawapiga picha washikaji. Kazi yangu mpiga picha, napiga picha kila kukicha. Kazi yangu mpiga picha, siwezi kacha, siwezi ficha. Kazi yangu mpiga picha, napiga picha kila kukicha. Kazi yangu mpiga picha, siwezi kacha, siwezi ficha. We get together, oh, come here my Ruby. Yeah, yeah. What's up, Ruby? Yeah, what's up, my people?